Aya mani mogi tere ne to e ye na to ke ne kuman kongu gariba dura engongo iadi engongo iadi wandwa iro Aya mani mogi tere Aya mani mogi tere ne to e ye na to ke ne kuman kongu gariba dura engongo iadi wandwa iro engongo iadi wandwa iro. Mumureti, hiyo jina ya Wariama. To keep it alive. Wariama ni mwari tere. Kwa wamezaliwa hapa. Hapa ndio alizaliwa. Mangongu gariba dura, engongo iadi. Engongo iadi, wandwa iro. Wariama ni mwari tere. Wariama ni mwari tere. Neto eye na tokenye. Mangongu gariba dura, Rudi, uende, kuhia na baba yako. Kuhia na baba yake kia. Najua sasa nakuhia na hiyo. Najua hii diyo inaito Gempe. Gempe? Gempe. Gempe kwetu. Nijamuti. Na inaweba. Nikuwa nataka kukua hile original things. Don't see the movie. Very dirty. The old. The original things. I want the original things. Okay. If I need to buy a car, I need to buy a new. Yes. Sasa. Aryama ni mogi tere neto eye na tokenye kumango mugari batura engongo iadi engongo iadi wandwa iro Aryama ni mogi tere Aryama ni mogi tere neto eye. That is a mero. The old mero. Tarakani the old mero. Alienda upande huo akafika haraka akafika huko akasema mpaka hapa ni Embu. Haya mpaka. Na hapa huko chini ni Borana. Haya mpaka. Huyu mzee alioka 1922. Wakati huo. Na hiyo a ndio iminuki lenyu. Ni werika ya Wentai. Kama munya sasa ni wa Wentai. Hiyo werika sasa ndio imefika kwa munya sasa. Kutoka upande huo mwingine. Limefika. Akiwa kama sisi ni Erika Luweta. Kuna Luweta ingine ilikuwa mbele. Reputation. Na hiyo marika ni ngapi mbili? Marika ni tatu. Tatu? Okay. Ni tatu. Sasa huyo mwingine ni Mwariamana Kenyatta wakati Uhuru tulipata Uhuru. Alienda huko kumuuliza kama kweli bendera imepanda. Ndio tulichukua. Huyo mwingine ni Ndongo bodyguard kama vile mkubwa na askari wako kamtoa yao alisha. Walikuwa naweka nguo kama hizo. Sasa hii nguo tulichukua tuko nazo hapo. Tulichukua kwa sababu aliaga last year. Tukatia nguo akasema wacha iwepo kwa mzee. Kitu ni ya 1945 Second World War. Wazungu walikuwa wanavaa bulletproof. Hii ilikuwa ya chest. Na hii ilikuwa ya back. Sasa wakati walikuwa wanavaa wale wa Africans walipewa hizi, walipewa plastics. Wakaweka kama hizo wako nazo. Ina kirauni kama zao zote. Sasa wakati wanaenda kwa vita walikuwa wanazongezwa mbele kwa sababu wana bulletproof. Aliambiwa alikuwa ni bulletproof lakini ilikuwa plastic. Alikuwa anapigwa risasi wana mkopo. That's the problem they gave us, the Europeans give people. So they were given these things. I collected this. He, ilikuwa ya Anthony Cheke, mnasikia Anthony Cheke Meru. Wakati mtu amepewa, ameadhibiwa na wako Anthony Cheke. Ambiwa wewe umefanya makosa. Lazima bibi yako, angrind porridge hiyo. Aryama ni mogi tere neto eye na tokenye kumango mugari batura engongo iadi engongo iadi wandwa iro wakati Mwariama alitoka kwa kichaka ulikutana? Ulikutana alikuwa ananiuliza toka huko uwanja wa Njoi primary school kwanza alitokea huko Lemuru
wazee wa mama na wakina mama wa mama wote. Sasa wakaja wakaja hapa Njui wakasema wametoka kwa kichaka. Ndio kwa sababu ameenda huko kwa Kenyatta na akaona bendera hiyo tumepewa. Ari! Ari! Tua kia hei karao ue. Dari ni iba. Ede taita. Ara ura. Tubo ni erua. Andai do. Maria manelgo rubebo. Maria manelgo rubebo. Kenda kome nyai rubebo. Rutongore tiena bene. Kongo iya. Iba andai do. Maria mani mogitire. Maria mani mogitire. Neto eje nato kenye. Congo Villa, Congo Villa, Congo Villa, Congo Villa, Congo Villa,